Kwa majina naitwa Daudi Laurenti Mayani, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vyuo Vikuu na Kati mkoa wa Tabora, na pia ni rais wa chuo cha Tabora Biz College. Pia ni katibu wa tathmini na ufuatiliaji katika kampeni huru ya shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, kwa kifupi tukifahamika kama SMAUJATA. Siku ya leo tumefika katika shule ya msingi Buhangija kutoka inayopatikana katika mkoa wa Shinyanga, sisi kama wanavyuo kutoka mkoa wa Tabora, kwa lengo moja la kuwatembelea wanafunzi wenye mahitaji maalum kutoka katika shule ya msingi hii Buhangija. Sambamba na hivyo, tumeambatana na zawadi mbalimbali ambazo sisi kama wanavyuo kutoka mkoa wa Tabora tumechangishana. Sambamba na hivyo, tumepata tumepata vitu kutoka kwa wadau wetu mbalimbali, ikiwa ndugu NBS ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji Tabora, pia ndugu Supreme Garage Mount Meru na wadau wengine. Sambamba na hivyo, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mkuu wetu wa mkoa ambasada Baltilda Salhabuliani kwa kutuwezesha kwa nafasi moja au nafasi nyingine kufika katika shule hii. Tunamshukuru sana sisi kama wanavyuo wa mkoa wa Tabora. Tunaamini tutashirikiana naye katika masuala yote yanayohusu vyuo vikuu na kati mkoa wa Tabora. Na sambamba na hivyo, tunaishukuru kamisheni ya watu wenye mahitaji maalum TAHLISO tukishirikiana na Umoja wa Vyuo Vikuu Tabora. Tunawashukuru sana kwa kufanikisha ziara hii. Pia tunawashukuru wanavyuo wote ambao wametushika mkono kwa namna moja au namna nyingine kufanikisha ziara hii. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Na pengine mmekuja na zawadi kama ambavyo umebainisha, ni zawadi ambazo ni zipi na pengine zina kiasi gani? Zawadi ambazo, cha kwanza kabisa, budget ambayo tulikuwa tumeiandaa ilikuwa inaenda kwa milioni 4,321,000, ambao kama tungechangishana vizuri wanavyo wote na wadau wangetuchangia tungefika hapa. Lakini zawadi ambazo tumeambatana nazo ni madaftari ya kusomea, tumeambatana na kalamu, penseli, taulo za kike, viatu, pia zile karatasi kwa watu wenye mahitaji ya wasioona. Pia tumeambatana na zawadi nyingine, ikiwa pamoja na wengine wametoa michango ya fedha. Kuna nguo tumeambatana nazo, nguo mbalimbali. Zote hizo ni zawadi ambazo tumekuja nazo katika shule hii ya msingi Buhangija. Pengine kiachilia mbali budget ambayo mlikuwa mtathmini, ni kiasi gani cha fedha ambacho kimetumika katika zawadi mliotolea? Kiasi cha fedha ambacho paka sasa kimetumika ni 440,000, ndio kiasi cha fedha ambacho kimetumika kuemea mahitaji hayo yote ambayo niliyoyataja, lakini ile nyingine yote budget hatukufanikiwa kufikisha. Shule zenye watu wenye uhitaji wa elimu maalum ni nyingi. Ndio nimechagua Buhangija hapa Shinyanga. Tumechagua Buhangija Shinyanga, kitu cha kwanza, shule hii ni kongwe kama unavyosikia kwenye taarifa ya mkuu wa shule hii. Imeanza muda wa zamani na imelea wanafunzi wengi sana. Na baadhi ya wanafunzi tupo nao katika vyuo vyetu vya mkoa wa Tabora. Nadhani mmewaona wamezungumza. Kwa hiyo tukasema ni vyema tukaenzi wale ambao tupo nao na ambao tumeanza nao katika mkoa wetu, na shule hii imezalisha wanavyuo wengi ambao wamepita katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo tukasema ni vyema tuanze na shule hii kongwe na ambayo ina mchango mkubwa wa kuleta wanafunzi wake wa vyuo vikuu katika mkoa wetu wa Tabora. Pia sambamba hata shule za vipaji maalum tumeona wakichaguliwa pale Tabora Girls na Kazima Sekondari, pia wanatoka katika shule hii ya Buhangija. Natoa wito gani sasa kwa wananchi pamoja na wanajamii kwa ujumla? Cha kwanza kabisa, wito ninaotoa mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vyuo Vikuu na Kati mkoa wa Tabora, cha kwanza tuwajali wanafunzi hawa, tuwathamini, tuwapende, tuwachukulie kama watoto wetu, tusiwabague na jamii ipukane na ile dhana ya kwamba ukiwa na mtoto mwenye mahitaji maalum basi hana sifa za kwenda shule. La hasha, bali serikali kupitia taasisi zake imeweka mazingira wezeshi katika kuziboresha shule zote hizi za watu wenye mahitaji maalum, ndio maana wanapata elimu na tumeona wengine wamesoma na wamefika paka vyuo vikuu na wamepata kazi. Kwa wito wangu katika jamii ni kuona kwamba kuwapeleka wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule zote ambazo ni stahiki kwa waweze kupata elimu.